Hey, babe, stop. Hey, it's that time of the month. Babe, ulikatakata kitungu saumu na ukoka mikono. Na ukatakata nyanya kwa baki na mbegu nyanya kwa mkono, babe. Do not touch me. Nataka Chrome. Nataka Gilbis. Nataka Konyagi. Nataka KC. Nataka Gordons. Nataka Keg. Na uniletee Jane. Acha kuniguza. Si Jane ni dem, babe. Babe, katika na mina ananyesha? Nataka Jane. Na nani mingine na Faye? Faye ni ule mwenye na kuanga na nyole red red. Leta Faye. Na Ivy? Napenda jina yake, leta Ivy. Na nani mingine? Rose? Nikuleta Rose. Babe, Rose. Go bring them. Sawa. Rose. Sawa. Na ukuje nao, babe. Na waleta tu sahi. Babe, ukisahau Karomahaga. Karomahaga ule wa maga. Na Keg. Sawa. Gin and my whiskey, ladies say hey.